Kwa majina naitwa Spita Ephraim Wansasu. Ni mwalimu mkuu wa shule ya msingi maarufu St. Mary's International Schools hapa Mbeya. Kwa kweli kila siku napenda kwanza na kumshukuru Mungu ambaye rehema zake azikomi ni mpya kila asubuhi na ndio maana tujaangamia. Kwa kweli si tunaenda kumshukuru Mungu kwa sababu Mungu anaendelea kutuongoza tufanye yale ambayo Watanzania wanayapenda. Kwa mfano siku ya leo tarehe 11 mwezi wa 11 2023 tulikuwa na usahili au interview kwa wanafunzi ambao wangependa kujiunga na shule yetu kuanzia darasa la kwanza hadi la saba. Mwitikio umekuwa mzuri sana na hii inatupa matumaini kwamba bado shule ya St. Mary's inapendwa na watu wanaojali elimu bora, sio bora elimu. Kwa kweli watoto wamefika na wote waliofika wamefaulu na mwakani wataanza madarasa ambao walikuja kufanyia huo usahili. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa sababu ndivyo tunavyopenda kwamba Watanzania watuamini kwamba sisi ni watu wa kufundisha watoto ambacho watakitumia katika maisha hata wakiondoka hapa. Na tunamshukuru Mungu kwa sababu katika mipango ambayo tunakuwa nayo mingine ni kwamba hatusahau kuwapa watoto muda wa kwenda kufurahia mambo mengine ambayo yanapatikana nje ya mazingira shule yetu. Leo tumewapeleka watoto wa darasa la 3 kule Ifisi Zoo pale Mbalizi na watoto kweli wameenjoy, wamefurahia na wanaendelea kujifunza zaidi na zaidi kwa matendo. Sababu kama kujifunza kuhusu wanyama, wameshajifunza, wanajua na majina yao, lakini kwa leo wameenda kuona baadhi ya wanyama walipokwenda kule Ifisi Zoo. Kwa hiyo tunachowaomba tu ni kwamba wazazi waendelee kutuamini, wazazi waendelee kutua kwamba sisi tuko kwa ajili ya kuwajenga watoto waendelee kuipenda nchi yao Tanzania, waendelee kuamini ya kwamba wakiwa Tanzania basi wataendelea kuwa ni watu ambao watakuwa wamefundishwa maadili mema, watakuwa wamefundishwa vile vitu ambavyo wanajifunza madarasani lakini wanaviona kwa uhalisia. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi tena hii kuwakaribisha wazazi wote, walezi wote ambao wangependa kwamba watoto wao wasome kwenye shule yetu. Karibuni sana. Usaili umeanza leo tarehe 11 na utaendelea kila siku ya kazi kuanzia Jumatatu tarehe 13. Kwa hiyo karibuni sana. Njoni mjionee yale ambayo yanafanyika hapa St. Mary's kwa sababu sisi sio maneno mengi lakini matendo mengi na wazazi wengi wanaenda kuamini shule. Karibuni sana na Mungu awabariki sana tena kwa utele. Amen. Kwa majina naitwa Bwana Vincent. Ni mzazi wa Levin Vincent. Nimemleta mtoto wangu hapa katika shule ya St. Mary's kwa ajili ya kufanya interview kwa sababu kwanza hii shule ni shule kongwe, alafu pili ni shule ambayo inafanya vizuri zaidi katika huu mkoa wa Mbeya. Kwa hiyo ni shule ambayo kila mzazi anahitaji mtoto wake aweze kusoma sehemu kama hii. Kwa hiyo niwakaribishe na wazazi wengine waweze kuwaleta wanafunzi wao hapa wapate elimu bora. Asante sana. Kwa majina naitwa Mary. Ya Mary Wapika ni mzazi wa Ryan ambaye ni mwanafunzi nimekuja hapa kumleta kwa ajili ya interview ya kujiunga darasa la kwanza. Shule ya St. Mary's ni shule ambayo ni muda mrefu, ni wakongwe na ni wazoefu kwenye hii tasnia. Hivyo nimeipenda kwa sababu naona wana utaratibu mzuri pia wa usafiri kwa watoto, magari ya kutosha, sijawahi kusikia kama kuna changamoto ya usafiri, lakini pia mfumo mzuri wa matokeo ambayo tunaona kwenye
mtoto wangu hapa kwa ajili ya kujiunga darasa la kwanza. Mtoto wangu anaitwa Ryan. Majina mimi naitwa Linda Luzira, ni mama wa Davina Bulegi aliyemaliza St. Mary's mwaka huu darasa la 7. Lakini leo nimemleta mdogo wake anaitwa Dean Mary David Bulegi, alikuwa anasoma Wikea. Na nimemleta kwanza kwa sababu Wikea yenyewe tayari imeshatuambia shule za kuwapeleka watoto. Kwa hiyo nimeipata information ya kuleta St. Mary's kutokea Wikea. Lakini pia mwanangu amemaliza hapa darasa la 7, amepata mambo mengi sana mazuri St. Mary's. St. Mary's ni shule kubwa, inachukua watoto wachache darasani, walimu wako cooperative. Mimi mpaka sasa hivi namfahamu mwalimu wa mwanangu aliyemaliza darasa la 7 wa darasa la kwanza. Kwa nawafahamu walimu wanakaa muda mrefu, kwa hiyo inakuwa ni vizuri sana kufanya mahusiano na mwalimu. Kwa ndio maana St. Mary's naweza nikamshauri mtu yote aliyepombea mlete mtoto wake St. Mary's.